Asa, market orders ni pale unapokuwa una place trade yoyote ile sokoni, lazima kuna order ambayo unakuwa unatoa, kwamba unapo place trivial trade ni order fulani unampa broker, aidha unataka kununua, unataka kuuza, na unataka kuuza katika price ipi, au unataka kununua katika price ipi. Kwa hizo zote ni order unakuwa unaingiza. Kama unatumia kompyuta, ukiwa unaenda ku place trade, mfano kama ni hapa kwamba nataka ku place trade, utaona kwamba imeandikwa hapa new order. Inamaanisha hizi ni order ambazo unampa broker, kwamba unampa condition fulani, unataka kununua currency ipi, unataka kununua volume kiasi gani, na hiyo price unaotaka kununulia ni ipi. Kwa hiyo ni order ambayo unakuwa una specify. Sasa kuna aina mbalimbali za order, the way unavyoweza ku specify hiyo order yako. Sasa kuna aina mbili kuu za hizi order. Order ya kwanza inaitwa unaweza uka place trade yako kwa market execution ama uka place trade yako kwa pending order. Hizi ni aina mbili za order ambazo unaweza uka place trade yako ama ukaingia sokoni kwa aina hizi mbili za order. Kwa tunaposema market execution ni pale unapo place trade au unaingia sokoni katika ile bei au price ambayo ipo muda ule sokoni. Mfano kama sasa hivi unaona labda hii ni USDCHF, price yake ina trend kwenye 0.99488. Kwa hiyo una place trade au unaweka order kwamba mimi nataka kununua au nataka kuuza katika bei ambayo ipo sokoni sasa hivi. Na maanisha ukiplace trade, hii trade itaingia sokoni katika price ile ile ambayo ipo sokoni, na itaanza pale pale kuwa na effect. Kama itaenda upande wako, basi utakuwa na faida, na ikienda kinyume, kuanzia pale utakuwa na hasara. Kwa kama ni hapa, unategemea kwamba kama una sell, basi price drop kuanzia hapa hapo ulipoingia sokoni. Na hii order hii unaitumia ukiwa unajua kabisa bana, nataka niingie sokoni na from here price itaenda upande wangu. Kwa hiyo ni aina ya oda ambayo unaingia sokoni katika price ile ile ambayo iko muda ule sokoni. Mfano kama ni sasa hivi nataka niingie sokoni katika hii price, nitaenda tu kwamba new order, nita place trade yangu ni sell by market au ni buy by market. Unakuta kabisa imeandikwa either sell by market au buy by market. Na hata kwenye kama ni simu ni hivyo hivyo, itakwambia usell by market ama kubuy by market. Inamaanisha ununue katika price ile ile ambayo inaonekana muda sokoni. Mfano kama hapa, basi useli kwa market ambapo price yake ni hii, ama ubai kwa market ambapo price yake ni hii hapa inayoonekana hapa sasa hivi. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za order ambazo unaweza ukasema kwamba unaziweka kwa broker. Ni aina ya order ambayo unaweza ukasema una place hii trade yako. Aina ya pili ya order ni ile tunasema by pending order. Pending order ni pale unapo place au una request kwamba nataka kubai ama kuseli katika price ya baadaye. Hiyo price ya baadaye ni kwamba sasa hivi naona labda kwa mfano hiyo USDCHF iko kwenye 0.99968. Sasa nategemea itaenda, labda sitaki kununua katika ile bei ambayo ipo muda ule sokoni, nataka ninunue kwa bei ya baadaye. Kama ni hapa price sasa hivi naiona ipo hapa, sasa sitaki kununulia hapa, nataka nije ninunue ikija kufika huku juu ili nishuke nayo. Kwa hiyo naweza nikasema na place, sitaki kuingia kwa hapa, kwa naingia kwa bei ya baadaye, labda nataka kuseli price ikifika hapa hivi juu, ama nataka kubai price ikifika hapa chini, kwamba hii inategemea inashuka, basi ikifika hapa ndo ninunue nianze kupanda nayo, kwa sababu sasa hivi inashuka. Sasa siwezi nikakaa tunaiangalia hapa mpaka itakapofikia hapa. Ndio maana unaweka oda yako kwamba ule unaingiza sokoni inakaa pending, ndio maana ya kuita hizo pending order. Order unaiweka inakaa pending mpaka price itakapokuja kufikia pale, ndio itakuingiza sokoni. Kwa hiyo unatakiwa specify kwamba hii aina ya order ya pending inatakiwa specify kwamba kwa sababu unaingia kwa bei ya baadaye. Je, hiyo ya bei ya baadaye unayotaka kuingia nayo ni bei ya juu kuliko iliyopo sasa hivi sokoni au ni ya chini kuliko iliyopo sokoni? Na kama ni ya chini kuliko iliyopo sokoni, unataka ikifika hapo chini ununue au uuze? Na kama ni ya juu kuliko hapa ilipo current price, unataka uingilie kwa bei ya juu zaidi, je, ile bei ya juu zaidi unataka kutokea pale ununue au uuze? Kwa hiyo kwa maana hiyo, sasa hizi pending order zimegawanyika na zenyewe kwenye aina nne.
Ya kwanza ni buy limit, ya pili ni sell limit, ya tatu ni buy stop, na ya nne ni sell stop. Tutaziangalia moja moja na maana yake inavyokuwa inamaanisha. Tukianza na buy limit. Tukianza na buy limit. Sasa buy limit, unaposemea buy limit unamaanisha kwamba this is when you place an order to buy a currency at a specified price below the current market price. Kwa hiyo unataka ununue katika price ambayo iko chini ya current market price. Nikiwa na maana kwamba price mda ule unaiona ipo juu. Sasa wewe unategemea itashuka kwanza kabla ya kuanza kupanda. Sasa ndio unataka huyo ununue kwa bei ya chini zaidi. Mfano kama ni hapa unategemea price itashuka mpaka hapa. Kwa hiyo kwa wewe price kushuka, ngoja ni kuonyeshe ambapo sehemu naweza nikaanilii vizuri. Mfano labda kama ni trade yangu hapa. Nategemea kwamba price itashuka labda mpaka hapa kabla ya kuanza kupanda. Kwa hiyo na expect kabisa hii price ita drop mpaka hapa. Alafu baada ya hapo ndio itaanza kupanda. Sasa mimi kwa logic hii sitaki kuingia sasa hivi current price ninayoiona ipo hapa kwenye mstari mwekundu. Sitaki kuingia katika bei hii kuanza kuseli kwa sababu itashuka kidogo ndio ianze kupanda. Sasa nataka nije ninunue ikishafika hapa chini. Siwezi nikakaa tu naiangalia mpaka itakapofika hapa ndio niingie kwa ile order ya market execution, niingie katika price ambayo itafika hapa. Nataka ni set hii order price siku ikija kufika hapa au muda utakaofika hapa, basi niingize sokoni automatic na nianze kununua. Kwa hiyo na set hapa sasa aina yangu hiyo ya order, nasema ni buy limit, naenda kuingiza price nitakayoingia sokoni iniingize kwa hii price. Wene ile order, hii price ambayo ni current price itakaposhuka mpaka kufika hapa itaniactivate, itaingia sokoni order yangu, na kuanzia hapo mimi nitaanza sasa, nategemea kuanzia hapo price ikunje kona nianze kubuy. Kwa ikikunja kona ikaanza kubuy, inamaanisha kwamba sasa hapo wewe utakuwa kwenye wevu ya kuanza kupata profit. Lakini ikitokea price imefika hapa imeactivate order yako na inaendelea kushuka, unakuwa upo kwenye hasara. Kwa hivyo basi ni aina ya oda ambayo unategemea kwamba ikuingize sokoni katika bei ya chini kuliko iliyopo pale sasa hivi. Na ikikuingiza sokoni unategemea kutoka pale uanze kubai. Ndio maana inaitwa buy limit. Kwa hiyo utaingia kwa bei ya chini zaidi na kutoka pale unategemea price ianze kupanda. Kwa hiyo ni aina hii ya oda ambayo inaitwa buy limit. Sasa ukiangalia mfano wake ni kama vile kwamba sasa hivi price, current price unaona iko kwenye 1.60. Lakini unategemea price itaanza kudrop kwanza mpaka kufikia labda level fulani. Sasa hapa ndo una set hii ndo inakuwa entry point price yako kwamba itakayo kuingiza sokoni. Unaingiza kwenye kampuni yako kwamba hii ndo price itakayo kuingiza sokoni, na kutoka hapa unategemea uanze kufanya kubuy. Kwamba price ikihit tu kwenye hiyo point yako au ikifika kwenye hiyo point yako itaactivate, alafu baadaye inaanza kubuy. Sasa huku kwa juu ndo utaweka take profit yako, kwa sababu unapobuy unategemea price zipande, na zikipanda inamaanisha profit yako wewe utaichukulia kwa juu. Ikitokea sasa imeactivate point yako alafu ime drop, hiyo ina maana kwamba utakuwa kwenye hasara. Sasa upo kwenye hasara, inamaanisha utajilimit stop loss yako itakaa chini. Kwa hiyo haina hii ya order, unatakiwa ujue kabisa current price inakuta iko juu, lakini wewe unaingia kwa bei price ambayo ni ya chini zaidi, na kutoka pale unategemea price ianze kupanda. Kwa hiyo ukichanganya tu jinsi ya kuiweka hiyo order itakataa kuingia sokoni, kwa sababu utakuwa umekosea masharti yake yanavyotakiwa, kwamba price inatakiwa ianze kubuy ikishafika kwenye ile point yako. Unaona, ikishafika kwenye ile point yako. Ya, kwa hiyo ikishashuka kwenye ile point yako ikahiti hapo, basi unategemea baada ya hapo ianze kupanda. Kwa hiyo aina hii ya order inaitwa buy limit. Ukikosea kwamba unategemea kwamba umeingiza unataka kuweka buy limit alafu kaweka kwa price ya juu zaidi, lazima ikatae kwamba unataka uingie katika bei ya juu kuliko iliyopo muda ule sokoni. Buy limit ni kwamba unaingia katika price ambayo ni ya chini zaidi
ili uanze kupanda, kupanda nayo. Sasa aina ya pili ni kinyume chake na hii, inaitwa yenyewe sell limit. Sell limit ni kwamba unaona price, unataka uingie kwa price ambayo ni ya juu zaidi, alafu uanze kusell, kudrop nayo. Sasa hivi price, unakuta current price iko labda kwenye 1.60, 20, lakini wewe hutaki kuingia kwenye hii, unataka ije uingie kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo muda ule unaona price zinapanda taratibu, zinapanda, unataka zikifika pale ndio zikuingize sokoni. Sasa hii order unaiseti wakati price bado ipo chini, kwa una set hii order kwamba price ikifika hapa basi kuingize sokoni. Na kisha kuingiza sokoni unategemea kwamba uanze kusell. Take profit yako utaweka kwa chini, kwa sababu ukiwa na sell unategemea price is drop, au take profit utachukulia hapa chini, stop loss yenyewe utachukulia, kama ikitokea price imeactivate hapa, kwa hiyo order imeingia sokoni, alafu wewe bado inaendelea kupanda, utakuwa kwenye hasara. Kwa una jilimiti hasara yako iishie hapa hivi juu. Kwa hizi ni aina mbili za order ambapo kuna buy limit pamoja na sell limit. Buy limit ni price kwamba unataka uingie ya chini ianze kupanda. Sell limit unategemea price uingie ya juu ianze kudrop. Kuna buy stop ambao ni aina nyingine ya pending order. Yenyewe hii unataka ubai katika price ya juu zaidi kuliko ile iliyopo sokoni. Kwa maana hiyo unategemea price iko hapa, lakini unaona kama vile inasuasua kwenda juu, unategemea ikishavuka kama ni resistance fulani. Kwa sababu kwenye market huwa kuna ile mtindo kwamba price inafika sehemu fulani inashindwa kuvuka. Sasa ikifanikiwa kuvuka lile eneo, wewe ndio unataka uanze kubai kutoka pale. Ama unaiseti hii order kwamba price ije ikupitie ikianza kwenda ule upande. Ujui kama itaenda ule upande ama unategemea itaenda ule upande, lakini labda ni kwa baadaye. Sasa muda huu labda bado inajikusanya kusanya hapa, unataka kwamba ikianza kushoot kwenda juu basi ikukute njiani ipitilize na wewe kuanza kubai. Kwa hiyo wewe unaseti price ya juu zaidi ambayo itakuingiza sokoni. Kwa hiyo current price unakuta hapa yuko kwa chini. Unaona prices zinapanda taratibu, unakuwa order yako ipo juu. Prices zikifika hapa unategemea activate order yako, order itaingizwa sokoni, alafu utaanza kubai kuanzia hapa. Wote take profit yako kama kawaida itakaa juu kwa sababu unabai, alafu ikitokea price imeactivate order yako imekuingiza sokoni alafu ikaanza kushuka, utakuwa kwenye hasara. Kwa hiyo unajilimit stop loss yako ikae hapa. Kwa hiyo always stop loss itakuwa ni unapobuy, stop loss itakuwa ni chini kutoka pale ulipoingilia sokoni, take profit inakuwa ni juu kutoka pale ulipoingilia sokoni. Lakini buy stop unategemea price ipitilize kuingize sokoni iendelee kwenda ule ule upande. Lakini ile buy limit unategemea ikunje kona kwamba price drop iactivate alafu ndio ianze kubuy. Lakini hii yenyewe inapitiliza, unaanza kubuy katika price ya juu zaidi. Sell stop ni kinyume chake, kwamba yenyewe unategemea price usell kwa price iliyo ya chini zaidi kuliko iliyopo muda ule sokoni. Kwa hiyo unategemea price zidrop zifike pale zikuactivate point yako, kwa hiyo itakuingiza sokoni katika price ya chini zaidi, alafu kuanzia pale ndio unaanza kusell. Kwa hiyo unategemea, unaona price zinapita, unategemea kwamba zikifika level fulani ndio ziingize sokoni. Kwa hiyo zitapita na wewe itakuingiza sokoni, alafu take profit yako itakuwa chini kama kawaida. Unaposell profit unazichukulia chini. Ikitokea imeactivate order yako na imekuingiza sokoni alafu ikaanza kukunja kona kuanza kupanda juu, inamaanisha uko kinyume na soko. Kwa hiyo utajilimit stop loss yako iwe hapo hivi kwa juu. Kwa hiyo hizi ni aina nne za order ambazo unaweza kuziweka sokoni. Sasa summary yake ni kama ilivyo hivi, kwamba buy stop unategemea price zipitilize kutoka kwenye lile eneo, yani kutoka pale current price ilipo. Huu mstari wa blue ndo kwamba entry price yako, bei ambayo utakayoingilia sokoni wewe. Kwa muda huu price iko hapa, unategemea kwamba ikuingize katika price ya juu zaidi, alafu iendelee kwenda ule ule upande. Basi hiyo inaitwa buy limit, order ya hivyo kimpa blue. Order hii ya sell limit, price sasa hivi iko hapa juu, unategemea ikuingize sokoni kwa price ya chini zaidi, kwa hiyo alafu iendelee kwenda ule ule upande. Lakini buy limit unategemea kwamba price iko juu, unataka ikuingize kwa chini zaidi, alafu kutoka pale sio ipitilize, ianze kuanza kubuy, ndio inakuwa buy limit. Sell limit, price sasa hivi currently iko hapa chini, unategemea ipande ya activate point yako, alafu ndio ikunje kona ianze kudrop. Sasa hizi unaweza kaziona mfano labda kwenye market,
ukienda kwa mfano kama hii sokoni nilivyokuelekeza hapa au tulivyoangalia mara ya kwanza, unategemea kwamba price sasa hivi unaona labda kwa mfano hii ni USD CHF, unaona zina drop, lakini umeshaangalia kama ni trend yako, umeshachola vitu kama hivi, tutaangalia jinsi gani baadaye unafanya. Umeshachola trend yako kama hivi, unaona kabisa bana mimi price zinafika eneo fulani, zinageuka, yani ndio trend yako umechola hivyo. Sasa tunajua kabisa price ikifika kwenye trend yako, natakiwa anze kuangalia opportunity. Kama hii ni uptrend, natakiwa anze kuangalia opportunity za kununua, lakini siwezi nikakaa ninaiangalia hii price mpaka itakapofika hapa ndio niweze kununua, kwamba price ni subiri ifike mpaka hapo alafu ndio nianze kununua kwenda hivi juu. Siwezi nikakaa muda wote unaisubiri price ifike hapa. Sasa na seti oda yangu kwamba hii itaniingiza sokoni ikifika hapa. Kwa hiyo ikifika hapa kwenye hii huu mstari wangu nilioweka, ndio nategemea hii oda iwe activated, alafu wave ninayotegemea hapa au nategemea direction, price ikisha hit hapa au ikishafika haya maeneo, ikisha niingiza sokoni, sitegemei ianze kushuka, nategemea tena ianze kurudi juu. Sasa na seti oda yangu hii hapa, naita buy limit. Kwa nitaseti, nitaenda kwenye platform yangu MetaTrader 4, nitaweka kwamba nataka new order, alafu naenda kuchagua hapa. Kuna kuwa na aina mbili za order kwenye type ya order. Kwa ile session zilizopita tuliangalia volume, maana yake ndio ile lot size, tuliangalia stop loss ni nini, ile point yako ya limit na loss, take profit ni ile target yako ya faida, alafu type, hii ni type ya order sasa ambayo nampa broker, kwa sababu uliselect hapa new order, aina gani ya order unataka kumpa. Market execution unaingia tu kwa hizi price ambazo zipo tayari mda ule sokoni. Pending order ndo aina ya pili ya order. Ukiselect pending order, ina drop down aina nyingine kwamba ni aina gani ya pending order. Kama umeselect pending order, je, type yake ni ipi? Kwa sababu zipo nne. Una select aina moja hapa kwamba unataka buy limit. Kichwani unakuwa unajua buy limit inamaanisha nini? Kwamba inamaanisha price iende chini alafu ikunje kuona kuja juu. Kwa hiyo ikuingize kwa bei ya chini zaidi. Kwa kama ikuingize kwa bei ya chini zaidi, basi ile bei ya chini zaidi unayotaka ikuingize sokoni kuanza kubai ni ipi? Ndio utaiandika hapa kwenye price. Unataka kubai at what price? Ndio una specify. Ambapo itakuwa lazima iwe ya chini zaidi. Kama hapa sasa hivi ipo 99.99, unataka kubai labda kwenye 99.70, basi utaweka 99.70. Hii ndio itakuwa price yako itakao kuingiza sokoni. Na from hapa 99.70 unategemea price ikiisha hit hapa, kwa sababu sasa hivi ipo kwenye 99.87 ndio ilipo hapa price. Sasa kama iko hapo, ngoja nitoe huo mstari na kuchanganya. Kama iko hapa kwenye 99.87 unategemea ikidrop mpaka 99.70 itaanza kupanda. Sasa ikianza kupanda ndio unategemea uanze kupata faida, kwa sababu uko una buy. Sasa unaweka kwamba faida yako ichukulie wapi? Unaenda kwenye kuweka kwenye take profit kutokana na pips ngapi ambapo ndo target yako ya faida, labda 99 labda 95. Alafu stop loss ndio ile kwamba price ikisha hit kwenye point yako ambayo ni 99.70, ikaactivate order yako ikiingia sokoni, lakini ikaendelea kushuka, ikufunge na hasara, ni limit ya hasara yako. Kwa unaweka labda 99.50. Kwa sababu umeka labda pips 20 kutoka hapa kwenye 99.70. Ukiplace hiyo oda yako, inakuwa imekaa inaonekana kwa namna hii. Hiyo oda yako itaonekana kwa mfumo huu. Ila hii ngoja niitoe. Hiyo oda imeonekana kwa namna hii, kwamba sipo sokoni lakini oda nimeiplace. Hii ya hapa ndo nimeplace oda yangu kwamba buy limit, kwamba price ikifika hapa ndio itaingia sokoni hiyo oda. Hiyo oda sasa hivi ipo sokoni. Inamaanisha ninaweza nikaifunga na haina madhara yoyote. Yaani haitakuwa na faida wala haitakuwa na hasara, kwa sababu haijaingia sokoni. Sasa hivi iko pending. Ni price ikidrop ikifika hapa ndio itaiactivate. Kwa sababu nimeweka buy limit, price imefika hapa imesha activate, nategemea kutoka hapa price ianze kupanda. Ikidrop zaidi inakuwa kwenye hasara, kwa hiyo itanifunga na hasara hapa kwenye hii stop loss. Lakini ikidrop mpaka hapa alafu ianze kupanda, basi itanifunga na faida ambayo nimeweka huku, limit yangu ya faida ambayo ni take profit. Kwa hiyo haina hii ya order ya hivi, inakuwa ni buy limit. Lakini ni delete hii. Nasema naweka aina nyingine ya order
naenda kwenye pending order, nasema badala kuweka buy limit naweka sell limit. Sell limit inakuwa kichwa, najua mawazo yangu kwamba price ni ipande alafu ianze ku drop, kwamba niingie kwenye price ya juu zaidi ili nianze kushuka nayo kuanza kusell. Sasa hivi naona price ipo 99.88, sasa nataka niingie kwa price ya juu zaidi ambao ni 99 labda 95, ndio price ya juu kuliko iliyopo sasa hivi mbele sokoni. Na from here nategemea nianze kuseli, kwa sababu si nimeka sell limit, nategemea nianze kuseli, basi nitaweka take profit yangu ambayo itakuwa kwamba nikisha seli ije nifunge na faida huku chini ya pips kadhaa, naweka labda 99.70. Stop loss naweka ambayo itakuwa ya juu zaidi, kwamba price kama imeactivate hapa na ikisha ingize order sokoni, nategemea ianze kushuka vipi, ikianza kupanda, ikianza kupanda inifunge na hasara, labda naweka mpaka pale kwenye point moja point kumi, nasema na place. Nikiplace hivi inamaanisha order yangu tayari ipo in place na inasubiri kuwa activated, ni sell limit. Kwa hiyo nategemea price ipande iactivate order yangu alafu ianze kusell. Kwa nimeingia kwa bei ya juu zaidi, nategemea baada ya hapo ikisha activate ianze kusell. Lakini activate ikaendelea kubai, itakuja kunifunga na hasara, nitakuwa na hasara. Ndio maana unaona hapa SL stop loss nimeiweka juu, take profit nimeiweka chini, kwamba ikisha activate nategemea ianze ku drop. Inaweza ikaactivate, lakini sio kwamba ikisha activate hapo hapo ianze ku drop. Inaweza ikaactivate ikapanda labda mpaka hapa, lakini isipogusa stop loss yako haitakufunga na hasara. Kwa hiyo inaweza ikacheza haya maeneo alafu baadaye ika drop ikakufunga na faida. Kwa hiyo sio specific kwamba ikifika hapa kwenye hii point yako, hata analysis tukifanya sio kwamba ndio hapa exactly itarudia, lakini ni kwenye zone fulani, labda hii zone ndio na set kwamba sell limit yako ikae hapa kwenye hii zone. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya order, mfano wake ndio unapoweza kuingiza sokoni. Baadaye kuna new order, kuna hizi aina mbili pending order, buy stop. Kwa buy stop yenyewe unategemea price sasa hivi inapanda, nategemea ihiti iniingize sokoni iendelee kwenda ule uliopanda. Kwa unasema okay, sasa hivi labda nataka niweke price hapa, hii kiendelea kupanda juu iniingize sokoni iendelee ule uliopanda. Price ndakoingia nayo ni ya juu zaidi, kwa hiyo nitaweka hapo price nota kuingia nayo, lazima iwe ya juu zaidi ya ile current price. Ukikosea basi itakuwa umeenda kinyume, itakataa ile order. Mfano kwamba hapa price sasa hivi iko hii, alafu nataka niweke buy stop kwamba ninunue price iendelee kwenda ule upande, mimi nikaweka kwamba price ya chini, ile order itakataa. Mfano kama hapa labda useme unaweka hii ni 99.89, niseme nataka kubai buy stop alafu niweke price ya chini zaidi, hii order itakataa. Labda 99.70 niseme place, inaniandikia invalid stop loss or take profit, inamaanisha nimekosea mpangilio unavyotakiwa. Kwa pending order unapoiweka, kama ni buy stop au kama ni sell stop au buy limit sell limit, ujue condition zake zikoje, ni nini unakimaanisha, kwamba uingie kwa bei ya juu na hapo bei ya juu unataka ufanyaje, useli au buy, na au uingie kwa bei ya chini na hapo chini ufanyaje, useli au buy. Ndio hizo buy stop au sell stop. Kama ni unataka uingie kwa price ya juu zaidi alafu unataka ubai, yani uingie kwa bei ya juu zaidi alafu from there iendelee kwenda juu, ile ni buy stop. Lakini kama unataka uingie kwa bei ya juu zaidi lakini kutoka pale ianze kushuka, ile ni sell limit. Kama unataka uingie kwa bei ya chini alafu kutoka pale chini iendelee ku drop, basi hiyo itakuwa ni sell stop. Kinyume chake kwamba price ifike pale activate point yako alafu ikunje kona kubuy, inakuwa ni buy limit. Kwa hiyo zile za limit, njia nyingine ya kuzielewa, zile za limit zinakunja kona, buy limit na sell limit. Unatakiwa tu ukalili kwamba buy limit ni neno kama una buy, kwa lazima neno kubuy liwepo kichwani kwako, ujue nataka kubuy. Lakini neno limit ujue kabisa kwamba itaenda kukunja kona, unategemea buy yako kwamba price ishuke ndio ianze kupanda, na hapo unategemea sell limit price ipande ndio ianze kushuka. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za order, za pending order, na hizi nyingine za buy stop na sell stop, na aina nyingine mbili za pending order. Kwa hiyo hizo ndio aina za pending order na jinsi ambavyo unaweza kuzinanili, ambapo unaweza kuziingiza sokoni. Labda uniulize swali mpaka hapo, kama kuna swali lolote.